Habari za jioni, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mchambuzi wako kutoka mamlaka ya hali ya hewa ni mimi Noel Mlay. Mifumo ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa nchi yetu na yale maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria. Leo usiku tunatarajia maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita, Mara pamoja na Simiu. Tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Kigoma, Tabora pamoja na Katavi. Tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo mkoa wa Ruvuma, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa hapo kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita, Mara pamoja na Simiu, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mkoa wa Mwanza, Shinyanga, Kigoma, Tabora pamoja na Katavi na nyanda za juu kusini magharibi, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mkoa wa Ruvuma, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mkoa wa Mtwara, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia kwa hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Ni hayo tu kutoka mamlaka ya hali ya hewa. Tunakutakia usiku mwema.